wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa. Mimi ni kufundishe kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Karibu tena katika dawati yetu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, tunafahamu dirisha la usajili liliweza kufunguliwa Disemba 16 na litafungwa Januari 15. Sasa siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wameweza mtambulisha moja ya mchezaji ambaye alikuwa akizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Bobo Sidi Aluhanga. Bwana, siku ya leo uongozi wa mabingwa kihistoria umeweza weka wazi kabisa kwa wanachama wake ya kwamba wamemalizana na raia huyu kutokea nchini Uganda ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Vipers. Dar es Salaam Young Africans siku ya leo wameweza kuweka wazi kabisa kwamba tayari wameshamalizana naye kwa 100%. Mimi naweza nikasema hili ni jambo zuri na ni jambo la heri sana kwa kuwa Bobo Sidi Aluhanga ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana. Sasa mimi nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TV, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka. Asante sana.